utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Taarifa za mvua zinaonyesha kuwa maeneo machache ya nchi ndio yalipata mvua hadi ilipofika saa 3 asubuhi ya leo. Wakati hali ya anga inaonyesha uwepo wa mawingu kiasi katika maeneo magharibi mwa Ziwa Victoria, nyanda za juu kusini magharibi, lakini maeneo mengine ya nchi yanaonekana kuwa na hali ya upungufu wa mawingu. Usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo yote ya nchi yatakuwa makavu isipokuwa maeneo kanda wa Ziwa Victoria, kutakuwa na ngurumo za radi katika sehemu chache. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Wakati Kagera pamoja na Kigoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Mara kutakuwa na hali ya ngurumo za radi, wakati huo katika maeneo mengi ya nchi yatakuwa ni yenye hali ya mawingu kiasi na makavu kwa siku ya kesho. Upepo bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kusini mashariki kwa pwani yote, na hali ya bahari itakuwa na mawimbi makubwa kiasi. Upepo wa Ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kaskazini mashariki, na hali ya Ziwa Victoria itakuwa na mawimbi madogo madogo. Hali ya joto kwa siku ya kesho inatarajiwa kuwa kama jinsi tunavyoona katika ramani hii, ambapo kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Mawio ya jua yataanza mapema katika maeneo ya Mtwara muda wa saa 12:29 na kumalizia huko Kigoma muda wa saa 1:06 nyakati za asubuhi. Machweo ya jua yataanza huko Mtwara muda wa saa 12:16 na kumalizia Kigoma muda wa saa 1:02 nyakati za jioni. Tumalize utabiri wa hali ya hewa kwa kuangalia viwango vya juu vya joto katika miji na majiji mbalimbali hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Lakini barani Afrika kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 39 katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, ulikuwa na mimi Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.